kuisha kwenye nafasi ambayo ulirudi, lakini angalia nafasi ambayo alikuwa amekaa mlinzi mmoja wa State United akiwa anataka ushuhuda, wenzake wote wanaondoka, Juma Luiz akiwa amekaa kwenye nafasi ambayo inaonekana sahihi kabisa na akaweza kumalizia kazi. Na hiki ndio tunachoita siku zote, usiamue kwenye kichwa chako kabla mwamuzi hajakupa kwamba ni nini ambacho unatakiwa kuamua, kwa sababu walinzi wengi wa State walikuwa wanadhani wako kwenye maeneo sahihi na kuweza kuamua kwamba itakuwa ni offside, lakini kumbe kuna mwenzao yuko kwenye eneo ambalo alikuwa amevunja ile offside, naweza kusema na Juma akatumia hiyo advantage kuweza kumaliza mpira katika nyavu. Ameonyeshwa kadi ya njano kutokana na kujibizana na referee kijana Frank Messi.